Peana message ama utoke nje. I don't mind kukula hizo skuma. As long as utanipatia the wedding that I want. Sema utakalo. We, na nige saaje chenye ilikula breakfast na snack. Eh? Mwenye ambie. You such a hustler, na hata sijui kama unge afford ile life yenye ninataka. Pray and pray.